Mtazamaji, Raila Odinga, kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, ameweza kusema kwamba hawezi akatishiwa na kiongozi yeyote kwamba asija akaandaa mkutano wake siku ya leo, wakiwa wanaongozana naye aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakiwa wanashirikiana naye Eugene Wamalwa, George Wajakoya, Jeremiah Kioni, Kalonzo Musyoka, Bi Martha Karua, pamoja naye aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a, Mwangi wa Iria. Siku ya leo watakuwa na mkutano mkubwa upande wa Murang'a County Town, kuja kuhakikisha kwamba wanaendeleza mikutano yao ya duru ya pili ya kuweza kupingana na utawala wa Rais William Samoei Ruto. Siku ya leo Odinga aliweza kuamua kuelekeza muungano wake wa Azimio Umoja wa Kenya katika ngome ya naibu rais Rigathi Gachagua, ambaye siku za hivi karibuni amekuwa akimshinikiza rais ama amekuwa akimshinikiza Raila Odinga iwapo anataka kwamba aweze kurejea barabarani. Kwa maandamano, barabara hazijaweza kufungwa, yupo radi kuweza kuendelea na maandamano yake. Odinga aliweza kusema kwamba mkondo huu ama duru ya pili lazima siva ziweze kufunguliwa. Mikutano ya People's Baraza imeweza kung'oa nanga kipindi ambapo mikutano ama mazungumzo ya bipartisan ya pande mbili kati ya muungano wa Azimio Umoja wa Kenya pamoja na muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto yameweza kung'oa nanga mnamo siku ya Jumanne hapa nchini, ilikuja kutafuta suluhu la kuweza kudumu. Odinga aliweza kusema kwamba raundi hii eri punda afe, lakini mzigo uweze kufika mahala ambapo ulikuwa unahitajika. Rais William Samoei Ruto aliweza kumwomba Raila Odinga kuweza kuacha maandamano yake ili waweze kutafuta suluhu.